tuseme chifu alitumia mamlaka yake vibaya ile kule kukomand kulingana kule kuagiza kwamba huyu adhibiwe. Kwa sababu sio kwamba ni mimi naongea, lakini yule mgonjwa mwenyewe ndiye anaongea kwamba wakati nikipigwa assistant chifu alikuwa yuko hapo kando anaangalia, kwa maanisha kwamba yeye ndiye aliamuru kwamba huyu adhibiwe, na wale nao walimwadhibu kupita kiasi. Kwa hivyo kile chenye ninaomba, naomba kwamba huyu mzazi kwanza obia apewe, ndio hata mtoto akipona aweze kufata kuchukua hatua ya kisheria. Tumtembelee yule mgonjwa pale ndani, mgonjwa kwa hali mbaya sana, hawezi hata kusimama, hawezi kufanya chochote. Hili jambo si la kwanza. Kuna vijana wengi ambao wanashikwa wakienda kule, lakini haa askari wanatumika. Wanatumika visilivo, kwa sababu unajua wakati mwingi mhalifu akiletwa hapa, wewe ni usubiri mlalamishi uje usoti hiyo mambo yao. Si wewe uchukue hatua mikononi. Sasa wamezoea. Haa askari wamezoea. Ninachoomba tu mimi, serikali chukue hatua, mashirika chukue hatua, na nipate usaidizi kulingana na ile hali ya ule mtoto, kwa sababu hali ni ngumu. Kwa hivyo tunalia haki itendeke. Si mambo ya kwamba wapite huku na huku. Ni haki itendeke, serikali iangalie hawa askari wetu ni askari wa kutulinda sisi ama ni wa kutuua.